critical to see Meg Whitman resigning after she has orchestrated. Amesaidia Ruto kuiba kura pale Bomas. What was she doing at Bomas? Na yeye sio election observer. As an ambassador, anafaa ku represent interests za US. What was the American interest at Bomas? Why was she there? Na kama mnadhani nadanganya, endeni muangalie, there are videos and photos of her at Bomas. Akiwa na Chebukati. What was she doing at Bomas? What is the... She is not an observer. The EU observers are different from the ambassadors and the envoys. What interest was she protecting? Because unless you tell me Joe Biden wanted Ruto as president, it does not make sense that the US ambassador was at Bomas. Whose interest was she representing? We all know Ruto na Biden wamekua hivi. Kiasi tu. We all know Ruto na Biden wamekua this close. Biden amepea Ruto pesa za kufight corruption. Zenye hatu kuona mahali zilienda. In fact, pesa za kufight corruption ziliibiwa na wale watu walipea. Because ya alisahau, amepea wale wezi waenda wakafight corruption. Wakapewa pesa za COVID-19. Nyi mnajua mahali zilienda? Scandal za procurement za Kemsa, si mnajua? Sasa tunasema hivi. Huyo ambassador wa US, before I resign, sisi kama wa Kenya, tunafaa kwanza to push the US government ianzishe charges against her. She needs to be prosecuted. I mean, if you resign, that should not be the end of you. Sasa, ule inspector general wa polisi, mwenye alituua hapa June na July, meacha ameresign mmesahau. Mukaanza kupigia kelele Masengeli. Masengeli kwani ndio alikuwa IG? Hakuwa hata acting IG. Mmeshasahau Koome mwenye alituua hapa June na July. Watu kama hawa hatufai kuwapea time ya kuresign. We should not let that ambassador go home in peace. She orchestrated the stealing and rigging of elections in Kenya. That is the first crime. The second crime, she has been conniving with Ruto to oppress Kenyans, to overtax Kenyans. She supports that. And she has been colluding with government to kill innocent activists and citizens in this country. Si hata nyinyi mliona US soldiers walikuwa hapa wakituua June na July. Hata wamevaa uniform yao. Si mliwaona? Kwa nini hakuna wanajeshi walitoka Ukraine ama Russia kukuja? Kwa nini ikue au wanajeshi lazima tu watoke US wakuje wapeane air support?